ukimujengea nyumba hata kama na uko na yako atazidi kukujengea mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna hasara kufanya kazi ya Bwana. Bwana wabariki sana. Na wewe endelee kufanya kazi ya Mungu na bidii. Amen. Bwana asifiwe. Tafanya vile ulinambia. Na kubariki. Amen. Amen. Pigeni madhema kofi. Kila siku ni shauri ananiambiaga ufanye hiyo kazi peke yake, usijaribu tena kazi nyingine. Naambia mama zinaweza jambo kufanya biashara kidogo dogo ndio niongeze pesa ya kwangu. Ananiambia kaa kanisani, hautakufa njaa. Kila siku ananiambiaga vitu mingi. Namshukuru mama na wacelebrate wote wazazi wangu wako hapa, ni baraka kuwa pamoja na wao, pia kushuhudia baraka hiyo. Sema amen. Nilikuwa nimesimama standing kwa Steve, yeye ndiye anakuaga anakaribisha wageni. Wageni hata wakikaribishwa hata atakaribisha. Nikushukuru tu watu dakika moja tu, alafu baadaye tumalize ili ni wakaribishe wachungaji. Bishop Tumishing, asante sana. Bishop Jacinta ako hapa na mambo mengi sana atasema juu yangu kwa sababu tumekuwa na yeye miaka nyingi sana. Leo amekuja kuconfirm kama ni kweli yale maneno namwambia. Na naamini ya kwamba ana ushuhuda za kwenda kupeleka. Kwa hivyo nataka nimuite Steve very quickly. Steve ndio kiongozi wetu ya hapa. Afanye tu matangazo shortly, maana wageni ukiwaita hata toshia kuitwa saa waitwi. We ni appreciate tu shortly and then we go straight to the word.